يا رمضان مرحبا. رمضان نتيفو تي في يا شهر القرآن أهلا. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya TIFU TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa sababu hatuna nidhamu. Kwa hivyo tulichukulie swala la nidhamu si la majeshi peke yake, ni swala la utumishi wa umma mzima. Mashehe wameeleza vizuri hapa na wametoa mifano mizuri swala zima la nidhamu na umuhimu wake. Na haya mambo yaliyozungumzwa yanaingiliana. Maana huwezi kuzungumza nidhamu peke yake bila maadili na uwajibikaji na mshikamano na umoja. Haya yanaingiliana. Na ndio maana kila shekhe aliyokuja hapa unamuona kama anarudia mada ya mwenzake, ni kwa sababu yanashikana. La pili lilozungumzwa ni swala la maadili. Hili tunalisema sana, lakini tumekuwa tukiliimba kuliko kulitekeleza. Maadili, mashekhe wametuambia sehemu kubwa ya maadili ni uaminifu na kutenda haki. Haya mambo yanakosekana katika utumishi wa umma. Leo unasikia wazi kabisa kwamba wenye kupata haki ni wale wenye uwezo. Maana haki inanunuliwa. Ukiwa huna uwezo, haki inakuwa shida kuipata. Tumeambiwa hapa sote tutawajibika kwa hili. Wengine tutawajibika zaidi kuliko wengine kwa sababu wengine tuna nafasi za juu zaidi. Tusaidiane kutenda haki. Tusaidiane kwa waaminifu. Tusaidiane kuhakikisha kwamba yale majukumu tuliyopewa tunayatekeleza. Hii sote tuondoke hapa kwa mtazamo wa kiimani zaidi. Kwa njia moja au nyingine, maadamu uko ndani ya serikali, kuna eneo unatakiwa kulisimamia. Hii kazi tuifanye. Na tuifanye kwa ufanisi. Kwa sababu kodi ndio inayoendesha serikali. Hakuna serikali inayoendeshwa bila kodi. Na tunataka huduma za jamii. Leo tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya umeme, tuna matatizo ya barabara, tuna matatizo ya elimu, tuna matatizo ya afya. Haya yote unayatekeleza vipi bila kodi? Kwa hivyo mashekhe wametuambia kodi ni halali. Tusinyang'anye tu. Tusivuke mipaka. Tukawa subject watu kwenye vitu ambavyo hawatakiwi kulipa. Lakini kodi ni halali, ni lazima tu-enforce ili serikali ipate uwezo wa kutekeleza kazi zinazotakiwa kutekelezwa. Mashehe wetu alhamdulillah wameeleza mengi. Wametusomesha mengi. Chifu anasema hili ni kongamano, lakini hili nasema ni darasa maalum ambalo tumepata sote. Na darasa hili halikumlenga mtu, likuwa anatuelimisha na kutukumbusha majukumu yetu. Kitoka hapa huwezi kwenda kumwambia mwingine, lakini unajua una moja, mawili, matatu na pengine yote yaliyosema hapa yanakuhusu na udhaifu huo unao. Kwa hiyo kuna haja sasa sisi sote kwenda kubadilika. Naamini hili kama nilivyosema bila kwanza kwa amu hii tumeshafanya semina elekeza na nyingine, lakini si katika staili ya imani. Kama tunakulipa mshahara wa kutumikia kwa masaa 8 kwa siku, wewe ni masaa mawili tu ndo unafanya kazi au matatu, ujapunguza kipimo. Kama unatakiwa kazi uifanye kwa ubora fulani, halafu ukaifanya kwa upungufu wa ubora, hujapunguza kipimo. Kama unatakiwa taarifa ambayo inaenda kwa kiongozi aweze kutoa maamuzi, unaikosesha taarifa muhimu kuziweka pale. Je, hujapunguza kipimo? Na mengine namna hiyo. Labda na lenyewe ile waliangalie ili wakija viongozi, sote tulioko hapa ni viongozi. Kila mtu nafasi aliyochaguliwa au nafasi aliyopewa ni kiongozi. Hata mzee wa nyumba kumi pia ni kiongozi. Sasa wajibu unaotakikana hapa ni nidhamu. Na nidhamu imekusanya kila kitu, ambao ni mada nyingi sana. Siwezi kugusia nukta moja baada moja, itakuwa na haribu, kwa sababu ni mada ambayo kwamba mashekhe watakuja kuzieleza baadaye. Lakini nidhamu imekusanya kila kitu. Uaminifu, ukivunja uaminifu umeharibu nidhamu. Kabla hapa duniani hakuna alikuwa na majukumu akaachwa hivi hivi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, innakum satahrisuna ala al-imara, mtapigania sana uongozaji. Sijawakataza, lazima tuwe na viongozi. Mungu hajapanga nidhamu dunia iende kiholela, lakini anatutanabahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, huo uongozi unaopewa usije ukawa kesho wewe utajutia. Fanya kesho wewe utajivunia badala ya kujutia. Ni wangapi walikuwa viongozi wataingia peponi kwa uongozi wao, kwa sababu walitekeleza majukumu yatakiwao katika uongozi? Na ukiwa wewe wajiona hustahiki uongozi, una haki ya kusema mimi sistahiki uongozi. Julius Nyerere hayati, lakini hata katika Uislamu rushwa ni adui wa haki, na ndio maana Mwenyezi Mungu mtukufu amemlaani mtoa rushwa na mpokea rushwa. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu rashi wal murtashi, wabalaniwa wote wawili. Sasa ikiwa mtu atachukua rushwa kwa kutekeleza lilokuwa halikufaa kutekelezwa au kuacha lilimwajibikia kujitekeleza, basi ameingia katika kundi la laana. Kama watumishi wa serikali ya Zanzibar mkigawanyika makundi na wanaowagawanya watu kimakundi, hao ni washirikina. Hayo kayasema Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anatufahamisha namna gani tunavyotakiwa kushikamana. Kuna madhehebu nne ambazo ni maarufu zaidi: madhehebu ya Kihanafi, Maliki, Shafi'i na Hanbali. Kwa hiyo tukianza na wanazuoni wa Kihanafi, kama ilivyo katika kitabu cha Raddul Muhtar cha al-Allama Ibn Abidin, yeye amesema kwamba inafaa jawazu fardhi dharaibi ala nas, inafaa kulazimisha watu walipe kodi, idha kana hunaka haja tad'u ilaiha, ikiwa kuna haja ambazo zinastahiki watu kufanya hivyo, basi jambo hilo ni jambo lenye kufaa. Na bila shaka haja kubwa zinaonekana, na matumizi ya kodi hizo tunayaona vizuri. TIFU TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya TIFU TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. TIFU TV, tupo kijamii zaidi. Ramadan na TIFU TV.